Kwa majina naitwa Michael Odhiambo. Nafanyanga hapa ndani. Mimi nafanya pande ya carpenter. Sasa kazi zangu zote zinakuanga za ndani. Sasa kwa hizi majali nimetokea kwa saa hii ilikuwa masaa zetu za lunch. Sasa tulikuwa tuko lunch, tumekaa hapo chini tuko lunch. Sasa kukaa hapo kitu kama 30 minutes tunastukia kitu inatoka juu. Kukimbia tujiokoe, kuconfirm tunapata ni crane imetokanisha huko juu. Sasa kwa hiyo crane wenye walikuwa hapo walikuwa watu 10, Afrika 8 na Wachina wawili. Sasa kwa hizo Waafrika wawili ndo wamejiponea, lakini wenye wamebaki wamefariki. Watu ngapi wamefariki? Watu 8. Watu 8 wamekufa, wawili wamebaki. Kuna mmoja alikuwa amefunga belt yeye hajaumia. Sasa yeye alibaki hapo juu akijishikilia hiyo crane. Hiyo crane ija akaishikilia hizo machuma, lakini kichwa ya crane ilikuwa imetokanisha ikaanguka chini na wenye walikuwa juu. Sasa yeye alikuwa katikati ya hiyo crane akifunga belt. Sasa wenye walikuwa wanafungwanisha wakateremka na hiyo crane chini wakakufa. Sasa kwa wenye wamekufa ni watu 8, wenye wameponea ni watu wawili. Waafrika wawili ndio wameponea, Waafrika wenye wamebaki wamekufa na China wawili. Kwa sahii bado wako hapo ndani, kuna bado hawajatolewa. Bado wako hapo hawajatolewa. Na watu wako trapped mahali hapo ndani? Hakuna. Ni maskari tuna madaktari ndio wako hapo ndani. Ndani mimi ni street fixer. Ilikuwa ni saa ya lunch time. Tumeenda hapo na mahali tunakulianga lunch. Sasa tulikuwa tumeenda hapo lunch time. Tumekaa kidogo, tumeanza kukula. Tika kidogo na watu walikuwa juu. Walikuwa wanataka kutoa hiyo mashine ya kupandisha mzigo. Inaitwa crane. Sasa tika kidogo vile tumeendelea kukula, ndio tukasikia sauti kutoka juu. Vitu sikianguka. Kuangalia ni hiyo kona hiyo mashine inaanguka. Jaribu kuangalia tena. Sikaendelea kuanguka zaidi. Sasa ikakuwa kila mtu ni kukimbilia usalama wake kwanza. Kila mtu akaingia mahali aliingia, wakati sasa imetulia tumekuja kuona nini ilikuwa inaendelea huko. Ndio tumefika hapo kwa bahati mbaya, tukapata wenzetu kuna wamefariki na kuna wengine wamepata majeraha. Kwa ufupi ilikuwa hivyo. Ni pengine unajua ni wangapi ambao walikuwa wamefariki, ni wangapi wamepata majeraha na ni kina nani haswa? Sisi jua ni namba ni watu wangapi, lakini watu tu wenye walikuwa juu. Sisi jua namba ni wangapi, lakini wenye nimeona hapo chini ni kama 5, sio kama kuna wengine zaidi ya wameondolewa chini ya hiyo mashine ama bado wamebondwa na hiyo nini hiyo crane. Kuna wenye walikuwa wamelaliwa na crane, kuna wenye walikuwa wameanguka kando. Kuangalia nyuma ndio nikaona kuna watu wa pikipiki wanaangalia, wamerega macho huko juu. That's why nikaona wakikibia na mimi nikafikia kukibia na wao. Wakati nilipofika pale hapo ni green, ilikuwa na mjengo wa hii building na hiyo kwetu ilikuwa inaendelea kujengwa, walikuwa na maliza wanabomoa hiyo green. Accidentally kuna ile mawe inawekanga center ina balance, hiyo mawe ndio ilianguka. Kuanguka green kakosa balance kabisa, ndio watu wakaanza kuanguka huko juu. Na ile sauti ya nisikia ilikuwa ni mawe, ilikuwa hapo ndio ilikuwa inateremka chini. Na venye tulifika huko ndani, kitu ya kwanza tuliona tukapata China. China ni yeye alikuwa ameanguka hapo na alikuwa amekufa already, alikuwa amepass. Kukaka ndio our defense force militaries ndio wakaanza kuingia moja moja, tukatolewa sisi hapo ndani tukawaachia huko ndani. Lakini kulingana na venye engineers wanasema na wenye walikuwa hapo, watu wenye walikuwa kwa clean walikuwa 10, wa China wawili na Afrikaans wa 8. Wa Afrikaans wa 8 walikuwa wa 7 walikuwa wamekufa, China wawili walikuwa wamekufa. Sasa hao ni watatu, mmoja ni alikuwa survive, alikuwa akapelekwa hospitali, of which site may have been water amekufa.
na wakati ilikuwa inafanyika wenye mpata watu ambao walikuwa wamekufa ilikuwa aje? Ndogo